إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الناس عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، نوصي نكويوسي نفسي يانغو جو يوتشاجي مونغو الله سبحانه وتعالى كشا يليني ليوجي بانغاناو si muhadhara ambao labda yale tunaotarajia, ingawa yangu nitaiweka kwa mfumo wa hadith ambao tutaifanyia istinbat, tuichambue ndani, tuitoe baadhi ya durus na fawaid ili tupate kufaidika. Sasa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiq, kwangu mimi aijalie khalisan lillah na ifanye wepesi sote uwe miongoni mwa amina alladhina istami'una alqawla fatabi'una ahsana. Hasa hii tutaisherehesha na kujaribu kuizungumzia kwa uchache wa elimu yetu, na daima katika kufaidishana huwa kuna ghaya, kuna hadaf, kuna malengo, na malengo ni ili tuje kuifikia na kuidiriki uchaji Mungu. Fadhakir in naf'ati dhikra, nikumbusha ikiwa kuna manufaa ya kukumbusha, ikiwa katika kukumbusha kwako kuna manufaa, na manufaa ya kukumbusha sayadhakaru man yakhsha, ni uchaji Mungu. In lam yujadu aljadwa walbalwa fi tadhkir fala majal laka litadhkir, ikiwa haipatikani yale malengo ya kukumbusha, basi hapana faida wala hakuna faida ya mja kukumbushana. Katika jumla ya zile hadithi ya Mtume sallam ambao sisi tumeichagua ili tutoe ndani durus na fawaid ambao maulama wameizungumzia, ni hadithi ma rawahu Imam at-Tirmidhi, hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema qala sallallahu alayhi wa sallam: inna Allah azza wa jalla إذا أراد بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا، وإذا أراد به الشر أمسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامة. حديثه نيتشاتشي أمباو ينسبك كتك فيغانجا بيكونو، lakini yale fawaidi iliyobeba ndani ni mzito.
maana yake kwa jumla katika lugha ya Kiswahili ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala idha arada bi'abdihi alkhair akimtakia mja wake khairi, Allah akimtakia mja wake khairi ajjala lahu al'uqubata fi dunya, huwa anampatiliza, yani huwa anamtangulizia adhabu duniani. Akimtakia khairi huwa anamtangulizia mja wake duniani adhabu. Wa idha arada bihi ash-sharra, na Allah subhanahu wa ta'ala akimtakia mja wake shari amsaka anhu bidhambi, huwa anazuia kumpatilizia adhabu duniani. Hatta yuwafi bihi yawm al-qiyama, ili anamzuia kumuadhibu, hamtangulizii adhabu duniani, humzuia kumuadhibu duniani akimtakia shari mpaka akutane naye siku ya kiyama, siku ya hisabu ndio atakayemlipa. Sasa yule anayemtakia khairi Allah subhanahu wa ta'ala humtangulizia adhabu duniani, na yule anamtakia shari hamtangulizii adhabu wala ampatilizi, bali humzuia, hamuadhibu, humuacha mpaka ile siku ambayo kwamba atakutana naye ndio atamuadhibu na amsimamishie hoja siku ya kiyama. Hii hadithi ni hadithi adhim ambao maana yake kidogo ina utata katika ufahamu, kwa sababu inashangaza sana vipi Allah subhanahu wa ta'ala akimtakia mja khairi huwa tunatarajia kinyume. Lakini hapa katika hii hadithi Allah akimtakia khairi anamtangulizia adhabu duniani. Sasa inashangaza vipi? Na inashangaza vivyo hivyo ya kwamba Allah akimtakia mja wake shari inafaa kuwa kinyume. Lakini huku katika hii hadithi Allah subhanahu wa ta'ala humzuia kumuadhibu kisha ili amlipe siku ya kiyama. Sasa ili tupate kufahamu hii hadithi na kuyaelewa na kuyafahamu kwa maana ambao aliyokusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wacha tuweke baadhi ya utangulizi, baadhi ya mukaddima, ili tupate kudiriki maana aliyokusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Utangulizi wa kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, dallatil Qur'an was sunna, izi nusus dalili qat'iyya, Qur'an na sunna zinathibitisha ya kwamba mwanadamu ni mtu wa kufanya makosa, hajasalimika na makosa, ya kwamba mwanadamu, Qur'an na hadithi inathibitisha ya kwamba mwanadamu ni mtu aliye, yani ni mtu amevama, hawezi salimika na makosa, ni mtu wa kukosea. Sote ni khataun, ni wenye kufanya makosa, na hii ni Qur'an imethibitisha. Mimi ambaye kwamba ninazungumza mbele yenu, nyinyi ambao kwamba mnanisikiza, na wale ambao kwamba wasiokuwa hapa hapa, mallahu bihi alim, yale dhambi ambayo kwamba tunaofanya ni chungu nzima. Sasa sote tunakosea, kisha Qur'an, baada kuwa tushafahamu sote ni wenye kukosea, Qur'ani vivyo hivyo ikatupatia sunna kauniya shar'iyya, sunna ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hako nayo, ambao huwa anaamiliana nao na wanadamu. Sunna gani hiyo? Ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake anazojulikana nazo ni sifa ya al-halim, ya kwamba yeye ni mpole, na ya kwamba yeye Allah katika upole wake huwa ampatilizi mwanadamu kwa yale kosa alolifanya moja kwa moja. Ya kwamba idha akhtata yuaqibuk, ya kwamba Allah ukifanya makosa anakuadhibu hapo kwa hapo. Sasa Qur'ani inasema kwamba Allah huwa afanyi hivyo, katika ile upole wake ni kwamba ukikosea huwa anakupa wakati,
Na lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angekuwa anafuata na kupatiliza wanadamu kwa kosa walolifanya, kila unapofanya kosa Allah anakuadhibu, hakungebakia mwanadamu yoyote katika hii ardhi, hata mmoja. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa yake ya halim, ya upole, ni kwamba yeye humpa mwanadamu wakati, hamuadhibu wala hampatilizi wala amtangulizi mwanadamu kwa kosa, kwa adhabu, kwa kosa alolifanya duniani. Na hii ni katika rahma Allah subhanahu wa ta'ala, halim, ya kwamba yeye ni mpole. Yuakhiruk, anakuchelewesha, ila ajali musamma, paka katika wakati maalum, siku ya kiyama. Kwa sababu imethibitishwa kwa mfano katika suratul Nahl na suratul Fatir, hizi sura mbili Allah ameka wazi ya kwamba walau yuakhidu Allahu an-nasa bima kasabu katika suratul Nahl wa bidhulmihim katika suratul Fatir mwisho, lama taraka min dhahriha min dabba, hakunge wapatikana hata mwanadamu mmoja. Lau Mwenyezi Mungu ukikosea tu anakuadhibu, lakini yeye ni mpole, huwa anatupa muda, akatupa wakati mpaka siku atakayokutana sisi. Hii ndio sunna yake aliyothibitisha katika Qur'an. Kinyume na namna Allah alivyoamiliana na wale umam asalifa, wale umma qaum zilizotangulia, namna Allah alivyoamiliana nao ni tofauti. Ya kwamba wao fakullan akhadna bidhambi, walishikwa na kukamatwa na kupatilizwa kwa dhambi walolifanya. Wa min a'dhamiha, na katika yale dhambi, afwan, katika yale adhabu Allah aliyowafuata aliyowapatiliza nao kwa kosa walolifanya moja kwa moja, ni uqubatul maut, ni mauti, qari'a, saiha kutoka mbinguni, adhabu kwa yale kosa walolifanya. Na hii ndio sunna anaoitumia kuamiliana na sisi, ya kwamba Allah hatuadhibu kabisa. Na leo ndio maana unaona sisi mmoja wetu ako miaka 40 au 50 au 60, na yale madhambi alolifanya mallahu bihi alim, Allah peke yake ndio anajua dhambi chungu nzima, lakini bado yuko hai, ajadhibiwa wala ajatanguliziwa adhabu yoyote. Lesh msabab, sababu ni gani? Ile sifa ya al-halim, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole. Tayib, hiyo ni utangulizi wa pili. Utangulizi wa kwanza, sote tunakosea. Utangulizi wa pili, Allah hamuadhibu mja moja kwa moja pindi anapofanya kosa, bal humpa muda. Hii ni Qur'an inatuthibitishia hayo, kama tulivyonukuu suratul Nahl na suratul Fatir. Tayib, utangulizi wa tatu, na hapa nataka utege sikio vizuri sana. Utangulizi wa tatu, ikaja Qur'an, afwan, ikaja sunna, hadith, ikatupatia kielezo au ufafanuzi wa pana zaidi. Kwa sababu asli sunna hadith imekuja kufafanua yale yaliyomo ndani ya Qur'ani. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Na dhikra hapa, kama ulivyotaja wanavyoni wa tafsir, dhikr ni hadith, sunna. Sasa imeteremshwa sunna hii Qur'ani, sunna ikaja ikaifafanua zaidi yale yaliyomo ndani ya Qur'ani. Sasa hadith ndio yenye ambao kuifafanua zaidi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sunna ikaja kutupatia kutupatia ziada ya elimu. Tushajua katika Qur'an, Qur'an imetufahamisha kwamba Allah hamuadhibu moja kwa moja anapofanya makosa. Tushasimamia hapo. Lakini sunna imekuja, hadith, ikatupa maana ya ziada. Sunna ikatupa maana ya ziada, ikatufungua akili zaidi na ufahamu. Ikasema ya kwamba kumbe si kila dhambi Mwenyezi Mungu hakuadhibu moja kwa moja. Si kila dhambi. Kuna baadhi ya dhambi ambao wewe Muislamu ukifanya, Mwenyezi Mungu hakungojei mpaka siku ya kiyama, bali hukutangulizia adhabu moja kwa moja unapofanya hiyo dhambi. Kisha kama hujatubia siku ya kiyama, kuna adhabu nyingine inakusubiri. Hii ni sunna imeelezea wazi sahihi ya kwamba kuna baadhi ya kosa mwanadamu akilifanya, Allah hasubiri, hafuati ile sunna yake. Sasa Mwenyezi Mungu
Hii dhambi tu unapoifanya, Mwenyezi Mungu sasa hapa huwa anakutangulizia na kukupatiliza kwa hayo dhambi uliyofanya hapo kwa hapo. Na dalili ni hii hadithi Anas. Ajjala lahu al-uquba. Allah hukutangulizia adhabu duniani. Sasa hii ni utangulizi ambao inatuelezea maana ya ziada kinyume na Qur'ani. Qur'ani imesema Allah haadhibu mja moja kwa moja. Hii ni sunna yake. Lakini hadithi imesema si kila dhambi, bal kuna baadhi ya dhambi. Law iqtarafa, law mwanadamu angeikaribia hii dhambi na kuifanya, adhabu yake hutanguliziwa duniani. Wa illam yatub, taban, kama hatotubia, basi siku ya kiyama yale yanomsubiri ni kubwa zaidi. Hiyo ndio utangulizi tatu. Sasa hebu tufafanue zaidi ili tupate kuelewa. Tukaja katika hadithi tukapata ya kwamba hizi dhambi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtangulizia mwanadamu adhabu duniani kabla akhira, mtume au wanavyoni wakaelezea sababu ni mbili. Sababu ni mbili iliyompelekea Mwenyezi Mungu kutanguliza baadhi ya dhambi kwa adhabu duniani kabla ya akhira. Sababu ni mbili. Sababu ya kwanza ya Allah kutangulizia mja adhabu duniani kabla al-akhira, wanasema wanavyoni ni kwa sababu ya iradatan lil khair. Ni kwa sababu ya kumtakia mja wake khairi. Yani Allah akikutangulizia adhabu duniani, wanavyoni wanasema miongoni mwa sababu haya mbili, miongoni mwa hizi sababu, mmoja wapo ni kwa sababu Allah anamtakia mja khairi. Na hiyo ndio hadithi yetu. Sasa swali nakuja, kaif, vipi na kuwa khairi? Vipi ni khairi Allah kutangulizia adhabu duniani kisha ikawa khairi? Kaif, vipi? Wanasema wanavyoni, hii khairi hikma yake ni kwa sababu ya rahma ya Allah anayompa mja wake, man yashau, kwa yule amtakaye. Ni rahma ambao ndani imejificha ni khairi. Dhahiri ukiangalia hivi ni adhabu, lakini kumbe ndani kuna siri badia, siri ya kwamba Allah anakutakia khairi, anakupenda. Khairi iko wapi? Wanasema wanavyoni, yutahhiruka bi, kutokamana na yale adhabu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kosa ulolifanya anakutangulizia adhabu ili akusafishe kutokamana na yale kosa ulolifanya. Sasa khairi tushafahamu, khairi hapa Allah anapokutangulizia adhabu duniani ni khairi anakutakia. Khairi ni gani? Khairi ni kwamba anakusafisha kutokamana na yale kosa ulolifanya, ili mpaka ile siku utakaokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, unakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wewe ni msafi, umetakasika kutokamana na madhambi. Kivipi? Kumbe yale balaa, yale adhabu, ambao kwamba hii adhabu inakuja kwa sura tofauti tofauti, inakuja katika sura ya balaa, inakuja katika sura ya maradhi. Baadhi ya maradhi inakuja kama adhabu kwako wewe, lakini hii adhabu masir fi, siri ni gani? Siri ni iradatu lil khair, Allah anakutakia khairi. Kaif, vipi? Kwa kukusafisha kutokamana na yale kosa ulolifanya. Maradhi, janga, balaa, baadhi ya janga ambalo linalomsibu mwanadamu. Sasa hizi janga zinapokusanywa ikamkumba huyu mwanadamu, mtume anaelezea huwa ni adhabu kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, anamtangulizia duniani kwa yale kosa maalum aliyoyafanya. Na hii kutanguliziwa ni ili yale janga, yale adhabu inakuwa ni chanzo ya yeye kusafika, ili siku ya kiyama akikutana na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, anakutana na Allah subhanahu wa ta'ala aliyakuwa yeye hana hata dhambi, safi, ametakasika kabisa kutoka manale dhambi alolifanya.
na hii ni iradatan lilkhair, Allah anamtakia khairi. Na dalili ni hadithi Anas bin Malik alladhi rawahu Imam at-Tirmidhi, anasema sallam, inna Allah azza wa jal idha arada bi'abdihi khaira, Allah akimtakia mja wake khairi, ajjala lahu al-uqubata fi dunya, humtangulizia adhabu duniani. Sasa hii kwa muislamu takuwa na shangaa, najiuliza hii balaa, hii msiba, umaskini, maradhi, tabu imemkumba kila anapoamka asubuhi, sasa mpaka umpelekea, najiuliza maswali mingi. Lakini kwa yule muislamu aliyekuwa na imani na amesoma hii hadithi, atafahamu ya kwamba hii ni sura ya adhabu ambayo Mwenyezi Mungu ndani ameificha siri ya kwamba anantakia mimi khairi, kwa kunisafisha mimi kutoka maana yale makosa nililofanya. Sasa ni wewe kwa wewe, Allah anakutakia khairi kivipi siku ya kiyama, baada kuwashakuwekea hizi adhabu na hizi balaa ili akusafishe? Ukikutana naye siku ya kiyama hakuadhibu tena, yako tayari kusha. From the word go, tangu uanze kuadhibiwa, basi ilikuwa chanzo ya kukusafisha kutokana na yale makosa uliyofanya. Sasa siku ya kiyama ukifika mbele Allah subhanahu wa ta'ala, anta safi, umesafika na kusalimika, na kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala akuadhibu. Tamam, wazi? Tayeb, ndio maana baadhi ya ulama wanasema Allah bado akimtakia mja wake khairi na yuko hali ya sakaratul maut, kabla yeye kuingia maisha barzakh akhira, huwa anampatiliza, humteremshia adhabu yake mpaka wakati wa sakaratul maut, ili amsafishe kutoka mayale kosa alolifanya, iradatan lilkhair, akimtakia mja wake khairi wakati wa sakaratul maut. Allah subhanahu wa ta'ala humteremshia yale adhabu ili akikutana naye amesalimika, hana chochote katika madhambi. Sasa hii ndio sababu ya kwanza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala humpatiliza mwanadamu kwa kosa alilolifanya. Sasa bala aekwe akuje aadhibiwe akhira, huwa Mwenyezi Mungu humuadhibu duniani. Sasa ni wewe kuchagua, ayuhuma, ni gani ambao kwamba bora zaidi kwako, wewe kuadhibiwa duniani au wewe kuadhibiwa akhira? Bila shaka, pasina shaka ya kwamba wewe kuadhibiwa duniani ni bora kushinda wewe kuadhibiwa akhira, kwa sababu adhabu ya akhira kama ilivyotaja Qur'an, ashad wa akbar. Sasa hii ndio sababu ya kwanza ya Allah kutanguliza mja kumuadhibu duniani kabla akhira, ni kwa sababu ya iradatan lilkhair, Allah kimtakia mja wake khairi. Tayeb, sababu ya pili ambao wanavyoni wametaja iliyopelekea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kumtangulizia mja adhabu duniani kabla al-akhirah, wanasema kwa sababu, sasa hii ya pili si kwa sababu ya khairi, hii sababu wanasema liajili al-i'tibari wal-itti'ad, kwa sababu ya al-i'tibar wal-itti'ad, ili mja apate mazingatio, ili mja apate ibra, atanabaike. Allah anatanguliza adhabu duniani kwa mja kabla akhira, si kwa sababu ya khairi. Sasa hii hii sababu ni ili watu wafahamu na waone na washuhudie na wajue ya kwamba law iktarafa ahad, law mtu yoyote atakayofanya dhambi au kosa fulani, basi adhabu yake duniani ni kadhaa, ili watu wapate ibra, idha, mawaidha na mazingatio. Sasa Allah anaanza kuteremsha balaa, adhabu duniani, ili wengine wazingatie na wewe upate mawaidha, upate funzo ya kwamba kumbe kosa la hili dhambi, kosa lake ni kwamba naanza kuadhibiwa duniani kabla al-akhira, hidha liajili al-i'tibari wal-itti'ad. Sasa hii si khairi, hii sasa ni ishara ya tanabaisho. Mwenyezi Mungu anakutanabaisha wewe na wale walioko karibu nawe, ya kwamba yoyote atakayefanya dhambi sampuli la fulani, basi adhabu yake ni kadhaa na kadhaa.
sasa ni tambihi ni tanabaisho tambihun lilaqil wa tadhkirun lilghafil tanabaisho kwa yule anayakili na kumbusho kwa yule ambaye kwamba aliyesahau sasa ile ya kwanza tushafahamu sababu iliyompelekea Mwenyezi Mungu kumtangulizia mja adhabu duniani ni kwa sababu ya kumtakia khairi dhahiri inaweza kuwa ni adhabu ambao imekuja na sura tofauti tofauti lakini ndani kuna siri ya rahma ya Allah na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumtakia mja khairi kwa kumtakasa kutoka manale kosa alolifanya lakini hii ya pili ni kinyume hii ya pili hakuna khairi ndani bali ni adhabu zilizoashiria ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja wake kwa kumpa tanabaisho na funzo ili azinduke kwa yale ambalo kwamba analolifanya Sasa ili tuelewe zaidi na tufahamu zaidi hebu tuchambue hadithi tuangalie sasa ni dhambi zipi au ni makosa gani ambao Mwenyezi Mungu hufanya sababu ya yeye kumtangulizia mwanadamu adhabu duniani si kwa sababu ya khairi kwa sababu ya kumzindusha kwa sababu ya kumpa funzo ni adhabu ni dhambi gani sasa bi maana lazima kuna madhambi ambalo inampelekea Mwenyezi Mungu akamtangulizia mja adhabu duniani kwa kosa alolifanya ili amzindue ili atoe ibra na ili atoe funzo kwa wale waliokuwepo ya kwamba yote atakayefanya hii kosa adhabu yake ni kadhaa sasa wacha tuchambue Qur'an hadith tuangalie ni dhambi gani hayo inaopelekea Mwenyezi Mungu kumuadhibu mwanadamu duniani kabla akhira kama njia ya utanabaisho na funzo dhambi ya kwanza inaompelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtangulizia mja adhabu duniani ni at-takabbur kiburi bianwa'i kwa aina zake zote iwe ni kiburi anil haq kutoka maana haki sawia iwe ni kiburi kwa nafsi yako kwa kujifakhirisha aina yoyote ya kiburi umuman takabbur na dalili za Qur'an za hadithi na Qur'an imethibitisha ya kwamba takabbur kibri ni chanzo na sababu ya Mwenyezi Mungu kumtangulizia mja adhabu duniani moja kwa moja kabla ya akhira na ikiwa hatotubia siku ya kiyama vivyo hivyo atapewa adhabu nyingine misdaqa qawlihi subhanahu wa ta'ala kusadikisha maneno ya Allah aliposema katika khudatu sajda linudhiqahum wala nudhiqannahum min al'adhab al'adna dun al'adhab al'akbar la'allahum man natija la'allahum madha yarji'un wala nudhiqannahum tutawaonjesha adhabu ndogo fi dunya kabla adhabu kubwa ya akhira kwa nini sababu ni ile ile tu itiaz ibra yarja arejee nyuma sasa hii kibri ni katika sababu inaopelekea mja kuadhibiwa duniani kabla akhira na ikiwa atatubia siku ya kiyama kuna adhabu al-akbar inaomsubiri nasallu Allah al-afiya wa salama ma dalilu ala dhalik lazima nadur ma'a dalil tuene kwa dalili ili sije ikawa ni maneno tu tunazungumza ime ni maneno msingi yake ni dalili rawa imamu muslim min hadithi salama ibn al-aqwa anasema akala rajul amama an-nabi sallallahu alayhi wa sallam bi shimali hadith maaruf kuna jamaa au kuna bwana aliyekula mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mkono wake wa kushoto faqala lahu an-nabi sallam mtume akamwambia kul bi yaminik kula kwa mkono wako wa kulia huyo bwana akajibu akasema la astati'u mimi siwezi kula kwa mkono wa kulia
قال الراوي سلمة أنسيما فما ما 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 منعه هايكم زوية كولا كوميكونو يكوليا إلا الكبر إسبوكوا نكبوري سياتي هاوزي سسالبوا أمبيو كولا كوميكونو يكوليا كسيما لا أستطيع سيوزي كولا كوميكونو يكوليا هايكم زوية سيو ضعيف ولا alikuwa na kasoro au dosari fulani ni kiburi tu ilimzuia akampa majibu mtume sallallahu alayhi wasallam mtume sallama akamwambia lastata'ta hutoweza subesema uwezi hautoweza kamwe qala arrawi anasema salama fama rafa'ahu ila fihi hapo kwa hapo hakuweza kunyanyua mikono yake wa kulia afwan mkono wake wa kushoto aliyokuwa kula naye hakuweza kuinua kwa mikono hapo kwa hapo maladhi hasal shullat yadu mikono hapo kwa hapo ika paralyze ikaganda shullat yadu wanasema wanavyoni shurahul hadith wanasema la nadri hatujui je ilikuwa ni mikono yake yote miwili au ni ile mikono ambayo kwamba aliyokuwa kila nao kiburi ndio ilimpelekea yeye takabur kibri kutoka maneno ya mtume sallam na huyu si eti aliambiwa mtume amesema hivi mbele yake mtume amama nabi sallallahu alayhi wasallam kumwambia la astati' siwezi mimi imma kwa sababu yeye anavyojiona labda kwa sababu ya kiburi fakhr akaona kwamba mimi naambiwaje mimi nikule katika mkono wangu wa kulia la astati' siwezi kibri kutoka maana nini hadiyu nabii sallallahu alayhi wasallam kutoka maana uongofu wa mtume sallallahu alayhi wasallam hapo kwa hapo mtume sallama akamwambia lastata'at hautoweza kabisa si umesema huwezi kwa kiburi lastata'at basi nakuwa kula na mkono wa kulia ni sunna ambako mtume sallama ameimiza wala si wajibu lakini kwa sababu ya kiburi al-illa huna sababu iliyopelekea yeye si kwa sababu alikula na mikono ya kushoto ndio akaadhibiwa la lazima tuelewe hii hadithi sababu illa iliyopelekea yeye kuadhibiwa kwa kutangulizia adhabu duniani ni kwa sababu ya al-kibr takabbur anil hadi an-nabi sallallahu alayhi wasallam fashullat yadu paralyze moja kwa moja hadithi ya pili inaothibitisha kwamba kiburi ni sababu na chanzo ya mja kutanguliziwa adhabu duniani kabla al-akhira hadithi vivyo marawahu imamu muslim anasema sallam kuna jamaa ambao kwamba yamshi yatabakhtaru ay khuyala alikuwa akitembea haliyakuwa yatabakhtaru ay yamshi khuyala anatembea akijigamba katika ardhi haliyakuwa yeye amevaa akijigamba amevaa yamshi fi burdaihi qad a'jabathu nafsu anatembea haliyakuwa amevaa yale mavazi ya burda ni mavazi ya izar ambao inachanganywa waarabu walikuwa kijifakhirisha nao yale mavazi ilikuwa mavazi ya fakhr sasa yamshi fi burdaihi ametembea aliyakuwa amevaa burda yake qad a'jabathu nafsu amejifakhirisha nafsi yake labda kwa kuona yale mavazi yaliyovaa ni ya bei ghali sasa anatembea yatabakhtar akijigamba katika ardhi wala tamshi fil ardhi marha yale usitembee katika ardhi yaliyakuwa unajigamba hayo ndio alikuwa akiyafanya tusallama akasema fa khasafa Allahu bihi al ardha kwa kiburi ya kujigamba peke yake ilimpelekea sababu ya Mwenyezi Mungu kumtangulizia na kumpatiliza adhabu duniani kwa kumdidimiza na kumzamisha fa khasafa bihi al-ard akamzamisha katika ardhi fa huwa yatajaljal ila yawm al-qiyama anaendelea akivama na kutingisika yashuku akitingisika katika ardhi yamshi fi burdhihi anajiona kwa yale mavazi alolivaa namna alivyokuwa au nasaba aliyotoka anatembea khuyalaa kwa kiburi kwa kujiona marhan basi Allah subhanahu wa ta'ala ajjala lahu al'uquba
akamtangulizia adhabu duniani. Yapi alifanyika? Fakhasafa bihi al-ardh, bihim al-ardh, ikawa sababu na chanzo ya yeye kuangushwa na kuzamishwa na kudidimishwa katika ardhi. Fahuwa yatajaljal, hii ndio ibara au lafdh mtume alitumia, yatajaljal ay yashuq, anatingizika chini katika ardhi mpaka siku ya kiyama. Kibri. Ndio maana maulama wanasema ajibtu liman yatakabbar, inastaajabisha na inashangaza kwa yule aliyekuwa na kiburi. Wa kaifa yatakabbar, na vipi anakuwa na kiburi? Wa qad kharaja min makhraj al-bawl marrataini, hali yakuwa ametoka katika tundo la mkojo mara mbili. Ajib, vipi anakuwa na kiburi hali yakuwa yeye ametoka katika tundo mbili la mkojo, tundo la mwanamme na tundo la mwanamke? Kaifa yatakabbar, atakabbur inakuwa chanzo na sababu ya mja kutanguliziwa adhabu ya kudidimishwa katika ardhi. Wa kaifa la, na vipi siwe ni sababu, bali na ilikuwa hii ni dhambi ya au kosa la kwanza iliyopelekea Iblis kutolewa katika malakuti sama. Le kaifa la, mbona isiwe hivyo? Na usishangae sana kwamba hadithi imetaja mja alididimishwa katika ardhi, bali Qur'an imekawazi katika suratul Qasas qissa ya Qarun, kana Qaruna min qaumi Musa fabagha alayhi, alipofanya tughyan kavuka mipaka akaanza kusema ya kwamba inna ma utituhu ala ilmin indi, ya kwamba haya mali yote unaoona mimi hapa ni mali ambayo kwamba nimetoa katika akili yangu mimi, kuna mambo ya Mwenyezi Mungu au kuna mtu alionipa uwezo? La, utituhu ala ilmin indi, ilikuwa kwake bora na uadilifu yeye kusema kwamba aliyeniruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sababu ya kujiona na kujigamba ikampelekea akafanya tughyan katika ardhi, akafanya kiburi na kujiona ikawa ni sababu, kwa sababu wale watu waliokuwa wakitamani sehemu au hiyo jah au position aliyokuwa nao Qarun, kwa sababu yale mali aliyokuwa nao pasina kushuhudia yale kiburi aliyokuwa nao, asubuhi wakiamka, waina Qarun wa mal, akuwa bi Qarun kwa bi mali yake, fakhasafna bihi wa bidarihi ardh, alididimishwa yeye na mali yake yote, zile ngamia na ile hazina yote akazamishwa katika ardhi. Asubuhi watu wakiamka wanatafuta, waina Qarun, ako wapi Qarun na ako wapi, iko wapi mali yake? Fakhasafna bihim al-ardh wa fakhasafna bihim wa bidari, yeye na makao na yale yote aliyokuwa nayo. So si hajabu, wama dhalika ala Allahi bi'aziz, na hayo si mambo makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah ala kulli shayin qadir, na hizi ni dalili qat'i sahih iliyokuja kuthibitisha maneno ya mtume na aya wadih fi ghayati alwudhu, katika kuonyesha ya kwamba yawezekana pasi na shaka. So takabbur, kiburi ni chanzo na sababu inayompelekea mwanadamu kutanguliza adhabu duniani ili aje azinduke apate mawaidha, apate ibra. Hii si kwa sababu ya khairi, Allah atangulizi adhabu iradatan lilkhair, aa, hii ni itiaad waliitibar. Kama huu jamaa hadithi ya Salama aliyefanya kiburi, na hii kiburi si kwa nafsi au kwa watu peke yake, hata kiburi kwa hadhi nabi sallallahu alayhi wasallam, mtu kumfanyia kiburi mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni kitu ambacho kimekithiri maal asafi shadid, nasallallahu alafia wa salama. Na vipi mtu atamfanyia, vipi mja atamfanyia mtume kiburi? Ni kufanyia kiburi uongofu na yale sunna iliyokuja mtu sallam. Unaambiwa hii ni sunna mtu sallam, hii ni sunna mtu sallam, hii ni sunna mtu sallam, wewe naona unafanya kiburi. Ah, wewe acha bana, wewe na hizi sunna zako, sunna mpaka lini? Sunna mpaka lini? Kata suruali, fanya nisfu saq, hata suruali hii kidogo inanipeleka moto. Ah, ma asfala min al-ka'bayni fi an-nar thalathatu la yughna, hadith zilizokuja katika wa'id. Ah, mita moja tu, sentimita mbili. Ah, hiyo sentimita mbili. Atakabbur, unapofanya kiburi kwa haji nabi sallallahu alaihi wasallam uongofu, inakuwa ni chanzo na sababu ya wewe kutanguliziwa adhabu duniani kabla al-akhirah. Na labda mtu anaweza uliza kwamba hao
wanaofanya kiburi kwa uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona baadhi yao tunawaona wako wengi na hatuoni adhabu imetangulizwa kwa wao duniani? Usiseme hivyo, wallahi usiseme hivyo. Surah An-Nur mwisho Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna wa hadha min a'zami albaliya. Hii ni katika balaa iliyokuwa kubwa zaidi na adhabu kubwa anayopata yule anayekhalifu na kuifanyia kiburi uongofu wa Mtume sallam. Anapata fitna ambao huwezi ona katika mwili wake, katika kiwiliwili, ni kitu kilichofichika. Adhabu anaadhibiwa, anatangulizwa adhabu ya kuwekwa fitna katika moyo wake, fitna. Sasa usiseme ya kwamba hauoni, nyingine imejificha. Sasa kibri katika aina yake yote ni mojawapo ya madhambi au kosa linalopelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtangulizia mwanadamu adhabu duniani kabla al-akhirah. Kosa la pili ambao Qur'an hadithi inatuelezea ya kwamba ni sababu inaopelekea mwanadamu Allah kumuadhibu, kumtangulizia adhabu duniani, imekuja katika hadithi, imeshikana kosa tatu mara moja. Imekuja katika hadithi, imeshikana kosa tatu mara moja. Rawa Imam al-Baihaqi min hadithi Abi Huraira. Rawahu Imam al-Baihaqi min hadithi Abi Huraira bi isnadin sahih. Anasema Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallam anasema: Laysa shay'un uti'u Allah fihi wa a'jala thawaban. Hamna kitu ambacho kwamba ninaumtii zaidi Mwenyezi Mungu ndani, wa a'jala thawaban, na ina thawabu ya haraka zaidi. Kama vile kuna dhambi ya haraka, vivyo hivyo hakuna kitu kinachomtii anachomtume anachomtii ndani Mwenyezi Mungu zaidi na iko na thawabu ya haraka zaidi, kama silatul rahim, kama kushikanisha uzazi. Tunaelewa hadithi, kushikanisha uzazi, wale aile zako, familia zako, wale wa karibu, kujaribu kuzishikanisha zile kizazi pasina kutokata. Kisha hadithi inaendelea, mahali shahid, kisha Mtume akasema: walaysa shay'un, na hakuna kitu ambacho kwamba ajala iqaban, adhabu yake inatangulizwa na inakuja kwa haraka zaidi, min qati'ati rahim, kama kukata kizazi, ya pili walbaghy, na dhulma, na tatu wa alyamin alfajir, na kiapo cha urongo. So hii ni hadithi iliyokusanya kosa tatu mara moja, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutanguliza. Mtu anasema laysa shay'un a'jala thawaban, na hakuna kitu Mwenyezi Mungu hutangulizia iqaban, afwan, hutanguliza adhabu zaidi kama albaghyu. Ma maana albaghyu? Ay adh-dhulm, dhulma. Sasa ya pili afta kiburi ni dhulma, ya tatu qati'atu rahim, kukata kizazi, na ya nne al-yamin al-fajir, kiapo cha urongo. Hii ya pili ni al-baghy, ni dhulma, bi anwa', katika aina zake zote. Na tunaposema hivyo kwa sababu dhulma ni wad'u shay'un fi ghairi mawadhi'i, au wad'u shay' fi ghairi mahalli, ni kuweka kitu katika sehemu si pake, hiyo ndio maana dhulma. Sasa tunaposema dhulma ni dhulma ya aina yote, am katika haki ya waja, ukanyakua urithi, kamdhulumu mja, katika kila aina zake. Allah Allah katika haki za watu, Allah Allah katika haki za watu, Allah Allah katika dhulma. Epukana na dhulma, dhulma ya watu, kwa sababu dhambi daima, dhambi ni mbili, ni dhambi ambalo kwamba ni baina wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dhambi baina wewe inaofungamana na haki ya watu. Wallahi billahi tallahi, na kuapia, hakuna dhambi ambayo kwamba ni ovu zaidi kushinda dhambi iliyofungamana na haki ya watu. Allah Allah, afadhali dhambi baina yako wewe na Allah. Wanavyoni wa fiqhi wanamsema kaida usemao, حقوق العباد مبنية على المشاحة كما أن الحقوق الله مبنية على المسامحة.
haki hukuki la haki ya Allah imejengeka ya kwamba pindi mja napo aribu na kuivuka haki ya Allah huwa anaivuta kwa kuomba msamaha. Ukimkosea Allah baina yako wewe na Allah ukafanya dhambi ambalo haina mafungamano na mtu, huwa mabniyatun ala almusamaha, huwa ni wewe kusimama kusali rak'a mbili na kuzitimiza zile sharti za tauba na kuomba msamaha, yakfi. Ama anna alhuquq alibad, ama haki ya watu unapoivunja, mabniyatun ala almushaha, ni kwa ucheshi, kwa kulipana, hakuna mambo ya msamaha peke yake. Sasa Allah unaweza kuomba msamaha alf mara, lakini maadamu umemdhulumu mja kwa haki yake, au umenyakua mali ya mtu, au umekula urathi ya watu, au umekula urathi ya mayatima, au ukakuwa ukachukua haki yoyote ya mtu, au ukamrusha ukamnyang'anya mtu deni yake, ukakataa kumpatia kumregeshea, wallahi billahi hii ni kosa itakayokupeleka wewe kutanguliziwa adhabu duniani vivyo hivyo akhera, maadamu lam tatakhallas, haujajitakasa kutoka maana ile kosa ulilofanya la dhulma, haujatakasa haki ya mja ukairegesha, basi wewe siku ya kiyama ile na kusubiri ni a'dham wa ashad. Allah Allah, kasabaghi na dhulma ni katika sababu inaopelekea mja akaadhibiwa duniani. Na sana sana inaposemekana dhulma, huwa ni kawaida watu huzingatia na kukonsida na kuangalia sana sana haki inaoonekana, fedha, pesa na baadhi ya mambo ambayo kwamba inaoonekana, tunaita hii madia. Lakini daima elewa leo na ufahamu, haki ya waja ni mbili, haki ya watu ni mbili, ambao hauruhusiwi kamwe kuikeuka na kuivuka na kuwanyang'anya. Kuna hukuk madia na kuna hukuk almaanawi. Elewa ya kwamba haki ya waja ambao hauruhusiwi wewe kuivuka na kunyakua na kuwanyang'anya kwa namna yoyote au kwa katika hali yoyote, ni haki mbili, hukuk madia na hukuk almaanawi. Hukuk madia ni gani? Ni haki zinazoonekana, haki ya mali, haki ya ardhi. Mnapodhulumiana katika hizi hukuk, hizi haki zinaitwa madi, haki zinazoonekana. Sasa kuna baadhi ya haki ambazo wengi maal asaf shadid nasal Allah alafia wa salama watu wamegafilika nao na wala lam yaatabiru, hawahesabu wala kuitambua, ni katika miongoni mwa dhulma ni haki maanawi. Haki maanawi ni gani? Mfano mzuri ni kusengenya. Unapomsengenya mja, wallahi umemdhulumu, au ukamfanyia qadf ukamsingizia, wa adham inaini a'dhamu jurm, ni katika dhambi iliyokuwa kubwa zaidi. Sasa unapomzungumzia mtu kitu ambacho kwamba unapomsingizia mtu au ukamsengenya mtu, hapo umemnyang'anya haki yake na umemdhulumu. Na hiyo ni haki gani? Hii inaingia katika section ya haki ya maanawi, qadf. Na hii haki ni a'dhamu jurm, inao kupelekea wewe utasimamishwa siku ya kiyama. Na hadithi imethibitisha kwamba siku ya kiyama usidhani utaulizwa kwa haki ya watu, haki ya pesa peke yake na haki ya ardhi, pia haki ya maanawi utaulizwa, kama ilivyokuja katika hadithi maarufu, hadithi ya muflis. Ataduruna malil muflis, akiuliza Mtume sallam, je, mnafahamu yule aliyefilisika nani? Lakini kwa sababu ya ufahamu ya masahabu akasema ni yule ambaye kwamba hana chochote amefilisika. Kaambiwa la, ni yule ambaye kwamba amekuja na haji, ibada inayotoshana na milima, ibada si haji, si sala, si nini, itaje ibada umuman. Lakini pamoja na hiyo ibada ameinyakua hukuk madia na hukuk maanawi ya watu. Shatama hadha, amemtusi huyu, akamwaga damu ya huyu, akamdhulumu huyu, akanyakua huyu. Allah amtusalam katika hii hadithi ameichanganya hukuk zote, hukuk maanawiya na hukuk madiya. Dalilan, kuthibitisha dalili ya kwamba mwanadamu haki anazo ni haki mbili. Sasa Allah Allah fil baghi, Allah Allah katika dhulma na hukuk ya watu. Ikiwa yule aliyenyakua anaambiwa mpaka wewe, kama ilivyo katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akianza kuwapatia nasiha masahaba
والعبرة بعموم اللفظ سيسي صوتي أكي وانبيا من كان عنده مظلمة لأخيه يويوتي أنبوكم أنا ظلم يا حق يمجى فليتحلل منه بسي أجي تكاسي فليتحلل وهذا جاء يمكود كتك السياق يأمر فليتحلل منه بسي لزيم أجي تكاسي كتو كمان نايو حقي قبل جفك سيكو يا قيامة أنا أنبيا واجه دنياني wewe kama una haki ya mtu jitakase duniani kabla al-akhirah kwa nini kwa sababu akhirah ni a'zam zaidi kushinda dunia na dunia unatanguliziwa adhabu unaonjeshwa adhabu dunia duniani adhabu ndogo kabla ya akhirah paka ujitakase sasa al-baghy ya jamaa tusiende mbali al-baghy dhulma ni kosa miongoni mwa kosa la pili linalo pelekea Mwenyezi Mungu kutanguliza adhabu kumtangulizia mja adhabu duniani kabla al-akhir kosa la tatu katika hii hadithi tusalama akasema qati'atu rahim kukata kizazi yule anayeunganisha uzazi wallahi lau angefahamu yale khairi yaliyojumuika kwa yule anayeunga kizazi ni khairi ambalo kwamba lisilohesabika والله muulize yule aliyeunga kizazi kwa kusadikisha maneno ya mtume sallam katika hadith ya namna yale khairi yaliomo kwa yule aliyeunganisha uzazi mpaka katika riziki yake mpaka katika riziki yake na mpaka katika umri yeye kurefushiwa umri kwa sababu ya kuiunga kizazi kinyume chake ndio ovu zaidi kwa sababu katika kuunga kizazi mtume katika hii hadithi anasema laisa shay'un uti'u Allah fihi waajala thawaban hakuna kitu ninachomtii Mwenyezi Mungu ndani na thawabu yake ni ya haraka kila kitu ni haraka si baraka si uongofu litaje khairi ya haraka inaomkuja yule aliyeunga uzazi mtu asema hajaona chochote na aja hamtii Mwenyezi Mungu kwa chochote kama hii thawabu ya mtu kuunganisha uzazi sasa kosa la tatu katika hii hadithi akasema وليس شيء ناكونا كيتو عذاب إن تنغليز يوزايد كما ظلم نيابيلي قطيعة الرحم ككتا كزازي بيهي الله الله ولقرب ويتو ونحقي كوتو سيسي سوية إيوه نمجنب واكو إيوه نماماكو مزازي أو ماماكو وكامبو ما دامو مزازي واكو ومموو أوه ماماكو وكامبو أوه واتوتو awe ni mtoto wako awe ni mjomba awe ni dada awe ni yoyote katika aila yako sheria imekuwa kia wewe ni lazima uiunge kizazi na pindi unapokata kizazi bali inakuwa ni sababu ya laana kwanza duniani kama ilivyokuja katika Qur'an na hadith laana duniani ajala iqaban unatanguliziwa adhabu duniani kwa kulaaniwa wa maana laana na maana ya laama ni tord طرد كوندوليوا katika rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala a'jala thawaban kutanguliziwa adhabu duniani na kwa sababu ya wakati ya nne kwa sababu ya kwanza kiburi ya pili dhulma ya tatu kukata kizazi ya nne katika hii hadithi ni al-yaminul fajir ni kiapo cha urongo vivyo hivyo inajulikana kama al-yaminul ghamus na vivyo hivyo inajulikana kama al-yaminul athima na vivyo hivyo inajulikana kama al-yamin al-kadhib hii al-yamin al-ghamus au al-yamin al-kadhib kiapo cha urongo inakuwa ni sababu ya wewe kutanguliziwa adhabu duniani na hii sana sana inawahusu at-tujjar wafanya biashara wallahi hii mali mimi nimeitoa sehemu kadhaa wallahi mimi hii mali nimeinunua kwa bei kadhaa na kwa hakika hakuna kitu kama hiyo al-yamin al-fajr al-yamin al-ghamus al-yamin al-athima kiapo cha urongo inaopelekea unapata dhambi na kutanguliziwa adhabu duniani wallahi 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 wala tuti kulla halafin mahin kwanza hao wanaopenda kuapa kila kitu wallahi na sasa zingine utumia zile hurufu alhalif zote tatu waw ta na ba wallahi billahi tallahi kwa pia hii mimi nimeitoa mimi mwenyewe kutoka Dubai
Subhanallah, Kenya yenyewe hajatoka au Nairobi yenyewe hajatoka. Sasa hii al-yaminu al-fajira au al-yamin al-kadhiba inakuwa vivyo hivyo, ni chanzo na sababu ya mja kutanguliziwa adhabu duniani kabla al-akhirah. So zikio zote hivyo ni ngapi? 4. 4 matano. Ya kwanza ni kibri, ya pili ni dhulma, ya tatu ni kukata kizazi, ya nne kiapo cha urongo, ya tano na ya mwisho, aina ya dhambi ya tano inayopelekea mja akatanguliziwa adhabu duniani kabla yeye kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Na tabaan kama hajatubia hiyo dhambi, siku ya kiyama yale anomsubiri ni a'zam na ni kubwa zaidi, ni dhambi ya huquq alwalidain, kuwaasi wazazi wawili, kuwaasi wazazi wawili. Na hii si geni, hii si geni, hii imekuja katika fi ghairi maaya, ikaja katika ahadith, katika kukokoteza muislamu kuhifadhi haki ya mzazi wake na kuwati. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an alipozungumza miongoni mwa haki zinazopaswa kuhifadhiwa, alianza haki akastaja ni haki mbili, haki ya mbingu na haki ya ardhi. Haki ya mbingu a'zam ni tauhid akataja, na haki ya ardhi alianza nayo ya kwanza ni haki ya wazazi. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyya, haki ya sama, na haki ya dunia wabil walidaini ihsana, na hii ni haki ya waja ambao a'zamu alhuquq aliyoanza nao ni haki ya wazazi miongoni mwa waja. Wa hadha ni dalil wadhih kuthibitisha uzito na fadhila na utukufu wa mja kuwatii na kuwafanyia wema wazazi wawili. Wajaa fil hadith katika kuonyesha kwamba kuwaasi wazazi wawili ni sababu na ni chanzo ya mja kuadhibiwa na kutanguliziwa adhabu duniani kabla ya akhira. Rawa imamu al-hakim fil mustadrak min hadithi man? Hadithi Anas bin Malik. Anasema mtu sallam, na hii ndo tunamalizia nao, babani muajjalani uqubatuhuma fi dunia, milango miwili adhabu yake hutanguliziwa duniani kabla ya akhira. Milango miwili ya makosa au madhambi adhabu yake hutanguliziwa duniani kabla ya akhira. Milango miwili ya madhambi, ya kwanza akaanza na msallam al-baghyu, Allahu akbar, na hii ni tikrar imerejewa tena, dhulma wa qati'at ya kwanza ni dhulma na kuwa, ya pili ni kuwaasi wazazi wawili. Hayo ndo babani, milango miwili. Muajjalani uqubatuhuma, adhabu yake inatangulizwa duniani kabla akhira, kuwaasi wazazi wawili na albaghyu na dhulma. Shuf, angalia hapa, dhulma tena imeregelewa mara ya pili katika hii hadithi, kuonyesha uzito wa muislamu kutanabaika dhidi ya hii dhambi ya dhulma. Kisha ya pili Mtume sallam akasema ni kuwaasi wazazi wawili, inakuwa ni chanzo na sababu ya mja kutanguliziwa adhabu duniani kabla ya akhira. Idhan ya jamaa, hizi madhambi tano baada ya kuwa tumeipekua pekua na kuyachambua katika hadithi, aina ya madhambi ambalo kwamba Mwenyezi Mungu analitanguliza adhabu duniani kabla ya akhira, ili huyu mwanadamu apate mazingatio, apate mafunzo, azinduke kwa yale analifanya, ni haya madhambi: kiburi, kukata kizazi, dhulma, kiapo cha urongo na kuwaasi wazazi wawili. Hukuba zake zinatangulizwa duniani. Sasa hii biikhtisar khairu al-kalam ma qalla wa dalla, ni katika kuieleza
haya maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi rawahu imam at-tirmidhi akisema idha arada Allahu bi'abdihi al-khayra ajjala lahu al-'uqubata fi ad-dunya wa idha arada bihi ash-sharra amsaka 'anhu bidhanbihi hatta yuwafi bihi yawm al-qiyama. Ya kwamba Mwenyezi Mungu anapomtakia mja khairi humtangulizia adhabu duniani. Tukafahamu vipi mja, sababu gani inaopelekea Mwenyezi Mungu kumtangulizia mja adhabu duniani? Tukaelezea ni imma kumtakia khairi kwa kumtakasa kutokana na alikosa alolifanya, au ya pili sababu inaopelekea Mwenyezi Mungu kutanguliza adhabu duniani ni ili apate mazingatio na mawaidha. Na ndani katika hayo tukaelezea sababu au aina ya makosa linalopelekea Mwenyezi Mungu kutanguliza adhabu duniani kabla ya akhira. Akitafi bihadha, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.